Nashukuru sana kwa fursa hii. Na mimi labda niwapongeze baba zangu. Yaani msijidharau, na huu umoja ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kuna miradi kadhaa hapa ambayo nimeiona na nitaanza kwa kuwakumbusha kitu nilichowaambia jana. Ukitaka kumuingiza ng'ombe kwenye friji unafanyaje? Unamchalanga, si ndio? Unamkata kipande, unamweka kipande kidogo kidogo mpaka anaelea ng'ombe mzima kwenye friji. Na tatizo kubwa kwenye vikundi vingi ambavyo nimepita, vikundi vya kina mama, vya kina baba, wengi wana malengo alafu wanataka kuyafanya kwa, yani wasubiri labda tupate milioni 100 au milioni 10 au milioni 5 kwa mkupuo. Sasa kwa maisha yetu ya huku ya Kiafrika kidogo ni ngumu kupata hela nyingi ya hivyo kwa mkupuo. Ni either usubiri mfadhili, na asipotokea manake na ndoto zako na mipango yako pia imekwama, au uende benki ukakope na vitu kama hivyo. Kwa sasa siku ya leo tutapitia kwa haraka haraka namna mnavyoweza kufanya miradi hii kwa muda mfupi zaidi. Naona ni mpango wenu huu ni wa 2021 mpaka 25, lakini tunatamani kuwaongezea speed. Kwanza, idadi mpo wangapi tuseme rafiki katika kikundi? 34. Kwa mimi nitaashumu mko 30, sawa? Nitaashumu wale ambao ni active tuseme. Mpo 30, sawa? Na mna miradi kadhaa, si ndio? Sasa tutaenda tutaangalia namna ya kupata hela hii kwa haraka zaidi bila kuumia, sawa? Nyie mna mtaji wa watu 30, sawa? Hawa watu 30 tutaanza hapa, mmesema mna mradi wa kuku, sawa? Kuku. Huu mradi wa kuku mnahitaji milioni 1, laki 1, milioni 1 na laki 1. Sawa? Mnataka muufanye ndani ya muda gani? Ndani ya miezi mingapi mwe mmeanza huu mradi? Tuwashumu mitatu, mnaweza au ndani ya miezi 6? Yaani kupata hii milioni 1, si mnahitaji milioni 1 tu na laki 1. Sawa, sasa hii milioni 1 na laki 1 mimi nitawasaidia. Naamini ndani ya miezi 3 mnaweza kama mmeipata. Sawa? Nitawaonyesha jinsi mtavyoipata. Mko 30, si ndio? Sasa tuashumu kila mwana kikundi akiweza kutoa 7,000, sawa? Ng'ombe tunamkata, tunamwingiza vipande vipande. Ng'ombe wetu ni huyu hapa, milioni 1, sawa? Huyu ndio ng'ombe wetu. Tunataka sasa tumuingize kwenye friji. Tunamwingiza, tunamkata vipande vipande. Sasa tuko wana kikundi 30, sawa? Hawa wana kikundi 30 tutachokifanya sasa. Kwenye hawa wana kikundi 30 tunachokifanya, kila mtu atakuwa anaweka akiba shilingi 1,000 kila siku, sawa? 1,000. Sema nguvu ya buku. Ehe, nguvu ya buku. Sasa 1,000 malaki kwa siku 7 unakuwa umesave shilingi ngapi? Shilingi 7,000. Mkikutana sasa kwenye vikundi mnavyokutana kila wiki, kila mtu tuseme akitoa 7,000, kwa sababu mko 30, 7,000 mara 30 200,000 na 10,000, 200,000 na 10,000. Kwa hiyo kila wiki, sawa, mnaweza kutengeneza 200,000 na ngapi? Na 10,000. Kila mmoja tu kila siku tu akiwa anatupia bukubuku kwenye either ni account au kila wiki, kila Jumapili anatakiwa ameingiza 7,000 kwenye account labda, na shauri mweke kwenye account. Kwa hiyo ataenda kwa wakala pale aingize kwenye, ampe bwana jina la account hili hapa, na hela yangu ya 7,000 anaingiza. Alafu akishaingiza anatuma kwa katibu bwana au kwa mwasibu wetu hapa, anatuma bwana, hela yangu tayari kule nimeingiza. Kwa hiyo hata ukipata katikati ya wiki 7,000 yote kwa wakati mmoja unaitupia. Kwa hiyo kwa wana kikundi ambao mko 30, manake kwa wiki mtakuwa na hela hii, sawa? 200,000 na 10,000. Sasa hii mwezi una wiki 4, sawa? Manake nikichukua 200,000 na 10,000 kwa mwezi nakuwa na shilingi ngapi jamani? 800,000 na mmeiva kwenye hesabu ya hela. Hey, makofi tafadhali mjipigie. Sawa. Sasa ndani ya mwezi wa kwanza tuna kwenye ng'ombe wetu mkubwa ni huyu. 1,100,000. Mwezi tu mmoja mmeshapata 800,040. Tutoe. Twende sasa 1,100,000 kutoa 800,040. Maana yake mmebakiza 260,000. Sawa. 260,000. Sasa tunaipataje 260,000? Mwezi unaofuata. Sawa. Mwezi wiki ya kwanza tu tayari mna 200,000
na 10,000 ile wiki ya kwanza. Kwa hiyo maraki hapa imebaki 50,000. Si 200,000 na 10,000 ukitoa ile wiki ya kwanza maraki tunabakiza 50,000. Ambapo kama wababa hapo mkiamua kabane tu wiki hiyo 1,000 kila mtu. Ile tu siku moja. Siku moja moja mkikabana mko 30 mna 30,000. Kwa kila mtu akitoa 1,500 tayari 50,000 tayari mmeipata. Kwa hiyo ndani tuseme ya mwezi mmoja sawa? Ndani ya mwezi mmoja na wiki moja na siku saba ambapo tuseme ni siku 45, ndani ya siku 45 mnaweza mkawa tayari mmepata huu mtaji. Sawa? Wa 100,000, milioni moja, 100,000 na 10,000. Sasa kinachotokea mnakuwa mmebakiza ndani ya mwezi huo wa pili wiki tatu, sawa? Hizo wiki tatu ni za kupumzika. Kwa nini ni kupumzika? Yaani tena ikiwezekana ndani ya hiyo wiki tatu changeni wiki hiyo moja, zibaki mbili. Hiyo wiki moja mkichanga ni 200,000 na 10,000. Nenueni mbuzi wazee wangu, kajipongezeni. Sawa? Ehe, yani kwa sasa tumemaliza, tumemla ng'ombe wetu wa kwanza. Kuku wa kuna mtetea, kuna jogoo, kuna banda. Mmemaliza kabisa hiyo. Alafu hapa kuna kuku wa kisasa. Kumbuka hii tuseme ni kama miezi miwili tu, yani ndani ya miezi miwili. Hapa tuleka mitatu ila ndani ya miezi miwili tayari hii 1,100,000 mmemaliza. Tuko sawa jamani? Tuko sawa. Ng'ombe wetu tunafanyaje? Tunamkata vipande vipande na kumweka. Kwa hiyo sasa kanuni ni hipi sasa hapa ambayo tunajifunza? Kanuni ambayo tunajifunza, tutakuwa tunachukua idadi yetu, tuko 30. Sawa? Tuko 30. Tunahitaji labda okay, kiasi tunachohitaji. Sawa? Kwa hiyo tuna kiasi, tuna watu, tuna muda. Ndani ya muda gani? Sasa hivi vitu vitatu ndio vya kuzingatia kwenye kupata kwanza hizo fedha. Sawa?